Huyo yuwauliza, je, yafaa kuadhinia ya maiti ndani ya kaburi? Yani kumuadhinia ule maiti ndani ya kaburi. Ama masala yafaa, yafaa. Labda yaweza kuuliza, je, ni sunna? Kufaa, yafaa. Hakuna, sito yuwa haifai kuadhini choni, kwenye jala taka haifai kwenda kuadhini. Mahala pana, pa uchafu haifai kuadhini. Lakini ndani ya kaburi, kaburi si madamu hakuwezi kwa mtu. Lakini sasa suala pangine alivotaka kuuliza yeye, yeye ameuliza hufaa, lakini pangine makusudio yake ni sunna. Wanazuoni wamesema kwamba hii hakuna tofautiana nao, kwamba ni sunna kijana akizaliwa aadhiniwe. Hii hakuna tofautiana, ni sunna, hadithi sahihi. Huadhiniwa shikio la kulia, ukamkimia, ukakimu shikio la kushoto. Pia hapa ningependa kuelezea, kuadhini hata mwanamke, kumuadhinia kijana aweza kumuadhinia ikiwa hakuna mwanamume. Uzuri ni mwanamume, lakini hakuna mwanamume, mezaliwa, muadhinie. Huonesha meadhiniwa na wanawake. Adhani ni adhani, wala hii hakuna, huonesha alomuadhinia ni Meru au ni mtu alikuwa kofuni mongoka, manake akumsiwe na itikadizo. Adhani ni adhani, ila tu watu walikipenda kuadhiniwa na watu ambao kwamba ni wema. Umefahamu? Kumuadhinia ni sunna, kumuadhinia mtoto ni sunna. Tahniki mtoto, tahniki yani ni ayuhannika huwa hanak, ni hii yani kumlisha kitu cha tamu. Ni sunna ule mtoto kulishwa kitu cha tamu, na imethibiti kitiba kwamba mtoto akitoka tumboni la mamake, kitu cha kwanza anachokosa katika mwili wake ni sukari. Kitu cha kwanza anachokosa ndani kwenye mwili wake akitoka kwenye mayake, kwenye tumbo ilikuwa kila kitu chiko kwenye system, au sio? Sasa hako tena kwenye tumbo, kwa hiyo kitu cha kwanza kinachopotea ni nini? Sukari. Ndio kawa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akipelekewa mtoto mwanzo humtia hutukua tendre, akaimumunya mpaka akiona imeshakuwa laini, akamtoa akamtia ule mtoto. Au kama sitende utukua asali, Mtume akamrambisha. Sasa kule kumuadhinia ule mtoto ni sunna. Kaambiwa kwa sababu yatakiwa kitu cha kwanza duniani akiingia, kitu cha kwanza kukisikia asikie nini? Adhani, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa wanazuoni wakakisia kwamba kitu cha kwanza alokisikia duniani kiwe ni adhani, na kitu cha mwisho atakachokisikia duniani iwe ni adhani. Lakini hakuna hadithi iliyotuambia kwamba maiti aadhiniwe. Lakini na hakuna naweza kukwambia ni haramu kuadhiniwa. La, ukitaka adhinia, usipotaka usiadhinie. Tumefahamu? Tumefahamu. Na kwa nini hakuadhiniwi kwa ile swala ya janaeza? Wanazuoni wasema kwamba ili wewe mwanadamu ujue ulipozaliwa uliadhiniwa, baada ya kuadhiniwa ukaswaliwa ulipokufa. Hakukuadhiniwa wakati wa kufa, wala hukusaliwa wakati wa kusuku. Uyo kwamba maisha yako mbaina ya adhani na nini? Na swala. Sijui mmenifahamu hapa? Ulipozaliwa wewe, au tulipozaliwa sisi biniadamu, tuliadhiniwa, hatukuswaliwa. Tulipokufa, tunapokufa, huswaliwa bila ya kufanya nini? Bila ya kufanya nini? Ushawahi kusikia adhani kwa ajili ya swala janaeza? Hakuna. Kwa hiyo huku nyuma kuna adhani bila swala, so tumezaliwa. Huku mwisho tumeswaliwa bila ya kufanya nini? Ujue kwamba maisha yako wewe ni kati baina ya adhani mpaka, huwa maisha marefu hayo. Kawaida kukiadhiniwa baada ya adhani huwa nini? Lifuatialo wa nini? Waweza kunena, anda kuadhiniwa bana bado kabisa. Pangine tucheleweshao sana sisi shibu hapa. Lakini misikiti mingine mashallah kwa kiadhiniwa wewe, wewe ukipiga zile raka mbili tayari adhani. Kwa hiyo ni kama kukumbusha wewe kwamba maisha wewe utakavyoishi, muda wake ni kama baina ya adhani na
iqama. Sasa kuadhini katika kaburi hakuna hadithi, ni kiasi tu kukisia kwamba mwanzo alipozaliwa aliadhiniwa na mwisho alipozikwa, manake adhani huadhiniwa baada ya kuwa tayari ushamaliza kumweka kila kitu ndio waadhini. Allahu akbar. Kwa hiyo atakaye kuadhini ni sawa, ambaye haonelea yeye hapendi au hataki. Makosa ni kunena sisi hatutaki adhani. Kama ule moya alionena siku moya, sisi si watu wa la ilaha illallah. Moya alinena katika maiti, ilikuwa jamaa amebeba janaiza, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Hey, sisi watu wa la ilaha illallah. Ya haula wala quwata illa billah. Siwezi mtu wa la ilaha illallah, ni mtu wa nini we? Nena Mtume amesema, la tutba'u janaza bi sawtin wala nar. La ilaha illallah ni mazungumzo. Hebu jamani niambia, ni kweli janaiza gani nyinyi mmewahi kuiona hakunsemi la ilaha illallah na hakuna azungumzao? Iko. Tena siku hizi aswa watu watazungumza Muhammad sala alivoumia. Bwana mpata information mpya. Haula wala quwwata. Yaani hata kwenye mauti bado watu watakuzungumzia Champions League, watakuzungumzia Premier League, sijui Tanzania, sijui World Cup. Sasa ni World Cup sio? Wataanza kuzungumza. Yao sasa yao watu hamu hawana hamu ya kumi la mwisho, wana hamu ya World Cup. Ramadhani nipatilize. Yalla yalla yalla, muwadda muwadda ya Ramadhan, patiliza. Faya layta shi'ri man al-maqbulu minna fanuhanni wa man al-matrud fanu'azzi. Tamani tumjue aliyokubaliwa ni upi, tumwambie congratulation. Jitahidi, wallah utajuta kuzipoteza hizo siku zitakazokuja. Baate watukue kikombe. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Hiyo kikombe ni hichi, uwekwe mbali na moto, utiwe peponi. Wallahi hichi ndo kikombe, kisokuwa hichi si kikombe. Kiitwe kikombe cha dunia, kiitwe kikombe, kikombe, kikombe haswa ni kikombe cha kuwewe kuingia peponi. Tukuwa kikombe wewe unufaika nani? Kukupotezea wewe tu wakati. Kwa hiyo kaburini ukitaka kuadhini, adhini. Hutaki kuadhini, si adhini. Si masala ya utesi. Adhinio fabiha wa ni'am, aswadhini nsawa, hayana utesi. Kuna mambo mengine hayana utesi, hasa kama mambo ya yani hela. Mtu wewe itikadi yako mtu anene la ilaha illallah apate madhambi? Mbeba maiti akasema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, yani Mungu huandikia madhambi, dhambi zao wamesema la ilaha illallah, la ilaha illallah. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Pili, hadithi nyingine jamani tunataka tuzifahamu malengo. Hadithi nyingine tunataka tuzifahamu. Kuna hadithi zilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Kuna hadithi zilikuwa ni mwanzo wa Uislamu, Mtume kuwajenga watu imani. Baada ya watu wameshajengwa imani, kukawa hakuna tena Mtume kuogopea jambo. Kabisa. Kuna mambo baadaye Uislamu. Angalia Mtume SAW alinena, inna shaitana qad yaisa an tu'bada fi jazirati al-arab. Shaitani amekata tamaa kwamba kuna watu watamwabudu tena, yani wataabudu shaitani katika jazirati al-arab. Walakin tahrisha bainahum, ni kuatilia ugomvi tu. Ugomvi, angalia Waarabu wanavyopigana. Shaitani atowatia tia Waarabu wamwabudu asiokuwa Mwenyezi Mungu, hupati Mwarabu atamwabudu asiokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini tahrish, nyinyi ni hivi, nyinyi ni hivi, nyinyi ni hivi, nyinyi ni mkuburiina, nyinyi ni mshirikina, nyinyi ni kadhaa. Tahrish basi ya kishetani. Tahrish ni kule kupiganisha maku, si unaenda kupiganisha makuchi, kupiganisha kuku, ile ndio ankula tahrish. Au kupiganisha mbwa. Hawa ndio wanyama wamezoea kupiganishwa, ambao ni haramu kwa nasi ya Mtume SAW. Haifai kupiganisha kuku, kupiganisha mbwa, haifai. Sasa lakini siku hizi upijanishwa watu, wewe watoka Australia, huyo atoka Afrika, hata hamu ya kuonana muingie bubu bubu. Jamani nini, mumewahi kutukanana nyinyi? Kishati hawa na akili pijwa na makofi. Hela mtu ana akili, wewe mtu muisi mwanzo wala mwisho, uingie umwandike kwa makonde, umwandike kwa makonde. Tena watafuta senti kwa kumwandika mwendo makonde. Haramu. Haramu. Haifai. Atikisha watu
Tena wanana watu wenye akili hupanga swa, wakaambiwa hawa ni heavyweight, sijui hawa ni smallweight, sijui hawa. Hela, haula wala kuwata. E binadamu mbaya, humpangia mwenda kampijia mwenda ni wake makonre tu. Mimi kuna jamaa mmoja aitwa la ilaha illallah, mbona sasa hivi nimemsahau jina sasa hivi kusema hapa. Mwamerika yeye, tumesoma pamoja Arabuni. Alikuwa bondia yeye. Ibrahim, naam, aitwa Ibrahim. Alikuwa bondia bwana. Mpiganaji maarufu. Akawa huniambia mimi, wallahi ingekuwa yaruhusu mimi ningepigana nikasaidia sehemu nyingi za Waislamu, kaambia saidia kwa kutangaza dawa. Mimi hata miskini. Mmepiga naye picha mimi mko mapo. Dude la kisawa sawa. Haifai, tukwenda kupiga watu makonde tu hivi hivi tu bila sababu yote. La, haifai. Kwa hiyo kuna hadithi nyingine lazima tuziangalie, haswa Mtume alizungumza wakati gani, mwanzo wa Uislamu, kati ya Uislamu, mwisho wa Uislamu, na ilikuwa malengo nini. Wa ila tukifahamu makosa tutaumizana sisi kwa sisi kwa kutofahamu malengo na madhumuni. Naam, swala. So,